Simba wanakwenda kucheza mechi ambazo wao binafsi kuanzia mashabiki, wachezaji, uongozi huwa wanazihitaji, mechi ambazo wanaziita mechi za maamuzi ambayo huwa zinaamuliwa kikubwa zaidi. So Simba naamini wana nafasi kubwa kwenda kwenda kwenye makundi, kwa sababu kama wata kitu pekee ambacho Simba Sports Club wanachotakiwa wanachukua makini, sare ya bila bila unapokuwa umecheza ugenini inakuwa mbaya sana unapokuja kucheza nyumbani. Nafikiri Simba tayari washakutana na changamoto hiyo, kwenda kuingia kwa tahadhari kubwa sana. Mechi ya marejano inaweza kuwa mechi ngumu sana. Kitu pekee wanachopaswa ni kuhakikisha hawa concede goal la mapema zidi ya Tripoli. Hii itawarahisishia zaidi wao kuibuka na matokeo mazuri. Kama Simba Sports Club watafanikiwa kwenda makundi kwenye renki ambazo wako nazo, hasa kwenye kombe la shirikisho, mtu pekee ambaye anamzidi kwenye renki ni Zamalek ya Misri, wengine wote wapo chini yake. Kwa hiyo Simba Sports Club kwangu mimi ni moja ya timu ambazo kwenye mashindano ya shirikisho msimu huu ndio timu ambazo ukitoa Zamalek ya Misri, Zamalek ya Misri, Simba Sports Club ndio timu ambayo inafuata kwa kupewa nafasi, kama si ya kufika fainali basi kuchukua kabisa ubingwa wa shirikisho. Quality ambayo wako nayo, standard ambayo Simba Sports Club wameshaitengeneza kwa miaka hivi karibuni, no doubt Simba Sports Club naamini wana uwezo wakafanya hicho kitu kikubwa ya mashindano ya kimataifa. Anazidi kuwa bora atakapokuwa kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi Young Africans msimu huu naona wakipiga hatua zaidi ya ile ambayo walipiga msimu uliopita kuishia robo finali. Naona kama si kufika nusu finali basi inaweza ikawa hadi extra zaidi kufika finali. Quality ipo ya kutosha, uongozi uko pamoja na timu, mashabiki wako na umoja. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana ambacho kinafurahisha kuona timu zetu za Tanzania zinakuwa na quality kama hiyo, ambayo unaamini ninapokwenda kucheza na timu yoyote ile, iwe barani Afrika, iwe Al Ahly, iwe Mamelodi Sundowns, iwe Experience de Tunis, unaamini kwamba yes tunakwenda kutoa changamoto kuliko misimu iliyopita. Misimu kadhaa nyuma tulikuwa na changamoto hiyo, tulikuwa tunawaza kwamba ukipangiwa na Al Ahly unasema ya tushafika mwisho, lakini safari hii bwana mimi. Naam, karibu tena ndani ya studio zetu za Steam Media. Ah, shukrani sana. Mambo ni ndani. Alhamdulillah. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu azidi kufanya wepesi. Mambo yanakwenda poa sana. Naona hata mambo sio mabaya. Ndio. Kitambi. Ni kwa sababu tuna enjoy maisha ya mpira. Unajua maisha ya mpira ni mazuri sana, hasa ukiwa unaangalia timu mpira unachezeka, vilabu ambavyo vinawakilisha nchi vinafanya vizuri. So far unakuwa kwenye ubora wako, hasa si wapenda soka ndo ugonjwa wetu sisi wengine. Ulevi wetu sio sigara, sio bangi, sio kilevi cha aina yoyote. Kilevi chetu ni soka. Kwa hiyo tuna enjoy, ligi zimerejea, mashindano mengi yamerejea, so tuna enjoy. Nili inakuwa mitarada kabisa. Naam. Bila kupepesa macho, tuende tukaangazie tathmini fupi ya vilabu vyetu ambavyo vinawakilisha timu yetu nchi ya Tanzania. Naam. Katika klabu bingwa na shirikisho. Naam. Dar es Salaam Young Africans washacheza mechi yao ya kusaka kuingia tu makundi. Naam. Zidi ya CBE pale Ethiopia. Naam. Na kama tunavyojua Dar es Salaam Young Africans ameibuka ugenini kwa ushindi wa 1-0. Naam. Je, Yanga hii unaifikiria na itafika mbali zaidi? Kwangu mimi jinsi ambavyo Yanga Africans wapo na kikosi bora, wanakwenda kukutana na timu ambayo kwanza ni timu changa kwenye mashindano ya klabu bingwa CBE. Mechi ya kwanza wamefanikiwa kuibuka na ushindi, Yanga Africans wakiwa ugenini katika uwanja wa Abebe Bikila kule nchini Ethiopia. Kwangu mimi nafikiri Young Africans wapo na quality ambayo binafsi naona Young Africans wakipiga hatua moja kwenda nyingine, na moja ya timu ambayo naamini kwa msimu huu itakwenda kuwa na changamoto kubwa sana, au itakwenda kutoa upinzani mkubwa sana kwenye mashindano ya klabu bingwa, basi naamini Young Africans moja ya timu hizo ambazo zitakwenda kutoa changamoto ya kubwa sana kwenye klabu bingwa. Ukitaka kuangalia msimu uliopita wameishia kwenye robo finali, lakini kwa performance kubwa sana msimu huu wamekwenda kuongeza quality ya wachezaji ambao walikuwa wanahitaji kwenye usajili, wamefanikiwa kuwapata. Wamepata watu kama akina Shadow Akiboka, akina Bareke, akina Dube, akina Duke Abuya, akina Chama. Hao ni wachezaji ambao, hasa Chama ni mchezaji ambaye kwa mashindano ya kimataifa ni mchezaji ambaye yuko na DNA hiyo ya mashindano ya kimataifa. Anazidi kuwa bora atakapokuwa kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi Young Africans msimu huu
Naona wakipiga hatua zaidi ya ile ambayo walipiga msimu uliopita wa kuishia robo fainali. Naona kama si kufika nusu fainali, basi inaweza ikawa hadi extra zaidi kufika fainali. Quality ipo ya kutosha, uongozi uko pamoja na timu, mashabiki wako na umoja. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana ambacho kinafurahisha kuona timu zetu za Tanzania zinakuwa na quality kama hiyo, ambayo unaamini inapokwenda kucheza na timu yoyote ile, iwe barani Afrika, iwe Al Ahly, iwe Mamelodi Sundowns, iwe Esperance de Tunis, unaamini kwamba yes, tunakwenda kutoa changamoto kuliko misimu iliyopita. Misimu kadhaa nyuma tulikuwa na changamoto hiyo, tulikuwa tunawaza kwamba ukipangiwa na Al Ahly unasema ya tushafika mwisho, lakini safari hii hata timu za kaskazini hivi sasa zikipangiwa na timu ambazo zinatoka nchini Tanzania zimekuwa na maswali mengi sana, kwa sababu zishakutana na matokeo ya kadhia makubwa ya kufungwa katika uwanja wa Mkapa, ya kuondoshwa kwenye mashindano. Kwa mfano timu za Algeria ambazo wanazungumzia, Club Africains ya Tunisia ilikutana changamoto hiyo, Belouizdad ya Algeria ishakutana timu kadhia hiyo. Unazungumza mataifa ambayo Tunisia na Algeria, ambayo zamani tulikuwa tukipangiwa na timu zinazotoka kutoka huko, tunazungumzia timu kama Setif ya Algeria ishaitoa Simba kwa mashindano ya klabu bingwa. Kwa sasa tuna timu ambazo tunaweza tukakompiti na tukatoa mchangamoto kubwa sana kwenye hivi vilabu vya kaskazini, kanda za kaskazini, au kanda ya kaskazini hasa Morocco, Tunis, Algeria, Misri na Libya. Ni moja ya kanda ambazo kwa miaka ya hivi karibuni au miaka mingi imekuwa ndo kanda mtawalia kwenye mashindano ya klabu bingwa na shirikisho. Wamekuwa wakibeba ubingwa wa shirikisho mara kadhaa, wamekuwa wakibeba ubingwa wa klabu bingwa mara kadhaa. Kwa hiyo soka la Afrika limeshikwa na vilabu vya kaskazini, lakini kwa sasa timu zetu za Tanzania zimeanza kuonesha kwamba zina uhitaji wa hizo nafasi ambazo vilabu vya kaskazini vimeshika. Miaka ya nyuma tulikuwa nusu fainali, makundi ilikuwa tuna changamoto, lakini sasa makundi kwa Tanzania sio story tena. Sasa hivi story ya klabu bingwa ni kufika nusu fainali na fainali, makundi, robo fainali. Kwa timu za Tanzania, no doubt tumekuwa bora kuliko. Kama ninavyoona kwamba mchezo huu uliisha kwa kutoshana nguvu, sare bin sifuri sifuri bin sifuri, licha ya Al Ahly Tripoli ilikuwa na moto na kasi kubwa ya kushambulia Simba. Unaona kuna nafasi kubwa ya Simba kuendelea zaidi. Simba Sports Club wakiwa uwanja wa Mkapa, mashabiki full house, huwa wanakuwa ni tofauti kwelikweli, hasa pale wanapokuwa wanahitaji matokeo ya lazima. Tumeona mara kadhaa zimekuja timu kadhaa kwenye matokeo ambayo Simba Sports Club wanahitaji kwenda hatua inayofuata. Tuliona dhidi ya AS Vita, Simba wanahitaji nafasi ya kwenda robo finali, walionyesha ukomavu wao, wakaibuka na ushindi. Kwa hiyo nafikiri Simba wanakwenda kucheza mechi ambazo wao binafsi, kuanzia mashabiki, wachezaji, uongozi, huwa wanazihitaji mechi ambazo wanaziita mechi za maamuzi, ambayo huwa zinaamuliwa kikubwa zaidi. So Simba naamini wana nafasi kubwa kwenda kwenda kwenye makundi, kwa sababu kama wata kitu pekee ambacho Simba Sports Club wanachotakiwa wanachukua makini, sare ya bila bila unapokuwa umecheza ugenini inakuwa mbaya sana unapokuja kucheza nyumbani. Nafikiri Simba tayari washakutana na changamoto hiyo, walipo na mshale wa hatari ambao tayari washakutana nao dhidi ya UD Songo ya kina Rui Mixon, ambayo walibuka walitoka sare ya bila bila kule nchini Msumbiji, lakini wakaja kutoka sare ya moja moja katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo nafikiri Simba Sports Club washakutana na matokeo ya aina hiyo zaidi ya mara moja, zaidi ya mara mbili, washaibuka na ushindi kwa Jwaneng Gaks, wakafungwa kwenye uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo Simba Sports Club wana tayari washakutana na matokeo ya aina hiyo ambayo yalikuwa ya kuwashangaza. Kwa hiyo nafikiri binafsi naamini wamekwenda kucheza mechi ya kwanza ya kimashindano ya klabu bingwa ya shirikisho, wanakwenda kucheza mechi ya pili ambayo ni marejeo dhidi ya Tripoli 1. Quality ambayo Tripoli wako nayo ni quality nzuri sana, moja ya timu ambayo kwa miaka hivi karibuni hasa nchini Libya imewekeza kwa gharama kubwa, ina wachezaji wenye quality kubwa. Tumeona mtu kama Mabururu ni mchezaji ambaye kanunuliwa almost bilioni 4 kwa wachezaji wa Simba, kwa gharama thamani ya wachezaji wa Simba unazungumzia na wachezaji watano hadi sita kwa mchezaji mmoja ambaye ni Mabururu. Kwa hiyo Tripoli wapo na quality kubwa sana. Simba Sports Club wanapaswa kwenda kuingia kwa tahadhari kubwa sana. Mechi ya marejeano inaweza kuwa mechi ngumu sana. Kitu pekee wanachopaswa ni kuhakikisha hawa concede goal la mapema zaidi ya Tripoli. Hii itawarahisishia zaidi
wao kuibuka na matokeo mazuri. Kama Simba Sports Club watafanikiwa kwenda makundi kwenye renki ambazo wako nazo, hasa kwenye kombe la shirikisho, mtu pekee ambaye anamzidi kwenye renki ni Zamalek ya Misri, wengine wote wapo chini yake. Kwa hiyo Simba Sports Club kwangu mimi ni moja ya timu ambazo kwenye mashindano ya shirikisho msimu huu ndo timu ambazo ukitoa Elmelek ya Misri, Zamalek ya Misri, Simba Sports Club ndo timu ambayo inafuata kwa kupewa nafasi, kama si ya kufika fainali basi kuchukua kabisa ubingwa wa shirikisho. Quality ambayo wako nayo, standard ambayo Simba Sports Club wameshaitengeneza kwa miaka hivi karibuni, no doubt Simba Sports Club naamini wana uwezo wakafanya hicho kitu kikubwa. Na mara kwanza kama tunavyojua kwamba timu zetu za Tanzania zilikuwa zinaanza na timu za kutoka ukanda wa huku Arabuni, Egypt. Lakini kwa sasa hivi kasumba hiyo haipo, lakini kasumba hiyo tunasikia kwa majirani zetu kwamba wanapewa vigogo zaidi. Je, sisi tumefikia level gani kuto kuanza na vigogo vikubwa kama hivi na kupewa hizi timu ndogo ndogo? Unajua mashindano yoyote yana rank. Kadi unaofanya vizuri ndipo ambapo unaepuka kukutana na wakubwa wezio hatua za awali. Kwa mfano Simba Sports Club miaka hivi karibuni haanzi premium round za awali kabisa. Anasubiri round ya kwanza ili acheze mechi zake mbili aende makundi. Young Africans the same, naye ameanza kupangiwa timu ambazo ziko chini yake. Unajua kuna madaraja ambayo vilabu vya kaskazini vilikuwa vimeshaweka. Timu zetu zilikuwa hazijashituka hiyo. Unapokuwa upo kwenye renki ya juu, huwezi kupangiwa na wajuu wako. Unakwenda kupangiwa na wale ambao wako chini yako. Kwa hiyo sisi zamani tulikuwa tupo chini. Kwa hiyo tulikuwa tunakutana hiyo changamoto kwa sababu tulikuwa tupo chini. Lakini sasa vilabu vyetu vinafanya vizuri. Hii ndo tutaona faida sasa ya vilabu vyetu kufanya vizuri kwa mashindano ya kimataifa. Ila tulaifishia si tu kwenye clubing, kwenye hatua za awali, hata tukifika kwenye hatua za makundi hatuoni tukipewa zile timu zenye misuli mikubwa zaidi. Mfano mzuri, Simba Sports Club wakienda makundi msimu huu hawaendi kukaa pot number 4 ambayo miaka ya nyuma zaidi Simba Sports Club walikuwa wanakaa. Simba Sports Club safari hii wakienda hatua makundi wanakwenda kukaa pot number 1, ambapo sasa wale wakubwa ambao Simba Sports Club walikuwa wanakutana nao, baadhi kwa mfano Simba Sports Club Zamalek ambaye kamzidi lenki kwenye shirikisho anakwenda kuwa naye poti namba 1. It means kwamba moja kwa moja kwenye makundi hawezi kukutana na Zamalek. Anaweza kukutana naye kwenye nusu finali, kwa sababu kama wote wataongoza kundi, it means kwamba watakutana robo nusu finali kama wote watafanikiwa kuibuka kupita kwenye robo finali. Kwa hiyo nafikiri hii inatokana na quality ambazo wachezaji vilabu vyetu vinasajili, wamekuja kufanya kitu cha maana, wanaonesha uwezo walionao, wanafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Hata nafasi ambazo tulikuwa nazo nyuma, vilabu vinapanda kwenye renki. Kwa hiyo namna ambavyo unavyopanda kila siku kwenye renki za klabu bingwa barani Afrika, ndivyo unapojiepusha kukutana na vilabu ambavyo vina quality kubwa kwenye hatua za awali. Vilabu vikubwa unakwenda kukutana navyo maybe kwenye makundi, labda kama poti namba 2 wao wakiwa namba 1 unaweza kukutana nao, au unaweza kukutana nao robo finali tayari hatua za mbele. Kwa hiyo kama unakutana na hawa wa chini, it means kwamba wanakupa zaidi gap la kuongeza standard ambayo wewe unajijengea, unazidi kupanda renki siku hadi siku. Simba Sports Club msimu huu wapo nafasi ya 6, tayari kwao ni renki kubwa sana. Kama watafanikiwa kufika makundi msimu huu na kwenda robo finali, timisi kwamba tena wanaongeza point ambazo zinaweza kawapeleka nafasi ya 4 au ya 5. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa vilabu vyetu. Young Africans msimu huu kama atafika kwenye makundi kisha kaenda robo finali, tunazungumzia Young Africans naye atakwenda kuingia kwenye top 10 barani Afrika. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Hata vilabu vingine kama mfano Azam ambaye ameinvest vizuri, wanapaswa kuanza kuangalia hii ni kama fursa. Kufanya vizuri kwa mashindano ya klabu bingwa kuna kurahisishia kuepuka vigogo hatua za awali, kisha unakwenda kukutana nao hatua za mbele. Wakati huo tayari umeshatengeneza nafasi ya wewe kusogea kwenye renki za juu kwa kuwatoa hawa ambao wako chini. Kwa maana hiyo ligi yetu Tanzania inazidi kupanda siku hadi siku kutokana na quality ambayo vilabu vyetu vinasajili, kutokana na uongozi ambavyo unaongoza vilabu vyetu, kutokana na wafadhili wa hivi vilabu ambavyo wanazifadhili hizi klabu,
wanawekeza, wanasajili wachezaji wenye quality. Miaka ya nyuma tulikuwa tupate wachezaji wenye quality kama kina Ziziki wakiwa bado vijana kabisa, wakina Yao Kwasi wakiwa bado vijana kabisa. Sasa tunaona kwenye ligi yetu wanakuja kwenye vilabu vyetu na wanasaidia vilabu vyetu kufika hatua za mbele. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi, kongole kwa GSM, kongole kwa Mohamed Dewji Dewji Mo, kongole kwa Bahalesa. Mo Dewji alianza kufungua njia kwenda mashindano ya kimataifa. GSM kafuata njia, kafika di finali kombe la shirikisho. Naamini Bahalesa naye kupitia Azam atafanya kitu kizuri. Kwa hiyo binafsi tunapaswa kuwaunga mkono na kuwapa pongezi, maua yao wanastahili kwa hiki ambacho wamekifanya kwenye soka letu la Tanzania. Naam, mwana Steam TV, nasema ya kwamba huwezi kujua asali tamu bila kumsifia anayechonga asali hiyo. Ye, unajua unakula asali tamu lakini unajua je nyuki anaitengenezaje asali hiyo? Si maneno yangu. Hayo ni maneno ya bwana Munir Duma akisema pongezi kwa wawekezaji wa timu wa vilabu hivi vitatu, Simba, Yanga lakini pia Azam, ambao hivi sasa wanafanya vizuri kulikweli. Ndani ya Steam Media ulikuwa nami Farid Abdalla, sauti ya Batibovu, chotara la Tanga na Dar es Salaam, lakini pia alikuwa mchambuzi wetu nguli na mahiri kabisa bwana Munir Duma, birthday boy huyu. Lakini nyuma ya kamera si mwingine, ni yule yule bwana Damian Mapunda. Hadi wakati mwingine, bye bye.